Ya, sasa ndugu zangu niko nyumbani kwa mzee Sumuni. Hapa niko ndani kabisa chumbani. Mzee Sumuni anafanya shughuli zake taratibu. Na kama unavyoona hapa mbele yangu kuna mzee alikuwa amepata shida ya nyonga. Amekuja kutibiwa hapa. Angekuwa hospitali saizi ingekuwa ni majuma, maantena, sima nini. Lakini mzee kama huyu nyonga yake inakwenda vizuri kabisa, anatembea, anafanya shughuli zake, anaendelea na tiba tu, lakini tunaweza tukasema ameshapona kabisa. Na huyu ndio mzee Sumuni mwenyewe mnaimuona hapa. Mzee Sumuni, si tukamilishie majina yako kabisa, unaitwa Sumuni nani? Jina langu naitwa Masudi Mlisho Sumuni. Masudi Mlisho Sumuni. Lakini nikitumia hili la Sumuni ndio maarufu. Sitaki nipoteze mila jadi ya babu yangu, jina lake lipotee. Ni sawa sawa kabisa. Ila jina la kidini Masudi Mlisho Sumuni. Sawa, Masudi Mlisho Sumuni. Mimi nikupe hongera kwanza kwa sababu tiba unayoitumia hapa unamtibu mtu bila kumfungua mguu, bila kumkatakata na nini, paka mfupa unaunga unakuwa mzima, anaenda zake nyumbani kulima tena kwa muda mfupi kabisa, wiki mbili au wiki tatu. Hii ni tiba ya zamani sana, nadhani miaka mingi sana hata kabla ya Yesu Kristo hatujasikia habari zake, lakini nimepata bahati umeipata. Itunze, na haya maarifa yanahitajika sana katika nchi yetu. Mtoto kama unaona amevunjika mkono, lakini mzee anachofanya hapa ni kwamba hamgusi mkono wala hafanyi kitu chochote. Unaweza ukaona anavyomfanyia. Hagusi mkono wala hamfanyi kitu chochote, na mkono unaunga kabisa, mfupa ulikuwa umevunjika, na ndani ya wiki mbili wiki tatu ameshakuwa mzima kabisa, anarudi nyumbani. Hawa ndio wenye PhD, hawa ndio wenye masters, hawa ndio maprofesa, lakini hawajulikani na wala serikali haiwajui kabisa. Kwa hiyo tunaomba mtu yote atakayepata nafasi ya kuona utaalamu huu wa miaka maalfu iliyopita ambao mzee amebahatika kuupata, watumie basi nafasi hii kuambia watu wote wanaohusika kwamba kazi hii inafanyika, hamna mtu ukatwa mkono, hamna mtu ukatwa mguu na kuwekewa chochote, anatibiwa tu mtu yeyote kama mnavyoona. Hii ni bahati nzuri sana. Sijui kama taifa linaona kama hii ni bahati au linaona kama ni kitu gani. Wengine watasema uchawi, ushirikina, kitu gani, vyovyote vile. Lakini ni bahati sana kwa taifa letu kuwa na mtu kama huyu. Sio kitu rahisi. Hawa ni wagonjwa wote wanatibiwa. Na njia ya kutibu ni hiyo hiyo. Mzee anapasha mikono yake, alafu hiyo mikono anaenda kumzungushia mkono kwenye mkono uliokatika huo, bila kumgusa, bila kufanya nini, hivyo hivyo. Na mifupa inaunga. Jamani wa Tanzania, tujitahidi popote tulipo mfikishe ujumbe huu kwa watu wanaohusika. Mzee kama huyu anahitaji apatiwe msaada mkubwa. Kuwe na reception, kuwe na mapokezi, kuwe na ni, yani afanye kazi ya uhakika, kwa sababu mzee wa miaka 70 akiondoka hii teknolojia tutaipata tena sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ni bahati ya kujivunia sana. Hii ni kama kuokota almasi kwenye mji wa Dar es Salaam. Basi ngoja nionyeshe sehemu nyingine kinachoendelea hapa, mmeshaona. Wewe ugua pole, tutaongea tena. Nashukuru sana. Asante sana. Nikaonyeshe kazi yake nyingine. Wote ni wagonjwa wake wanatibiwa hivyo hivyo. Hospitali wametolewa majuma, hamna chochote. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tiba nzuri ndio kama mnavyoona. Hapa mmeshamaliza? Basi bahati mbaya, lakini tiba ni zile zile. Mtoto wake mmoja hakika anafanya shughuli kama hiyo. Haya, asanteni.